introducing the only inspector from Rift Valley. Ladies and gentlemen, Church of Show family, Nairobi City Edition. Give it up for Inspector Nico. Sasini? Mugopoa? Okay, for those who don't know me, my name is Inspector OCS, OCPT, OHSA. Oh my God, Inspector Majorita Nicholas Kibrotich. And I'm here to give you what we call chururu chururu sindondondo. Ambe mwenzako chururu chururu sindondondo. Before I do that, let's observe a minute of silence. Iyo ni Arsenal. You see? Okay, nikiwa primary school, there is this composition I used to write. Everyone alikuwa na composition. Nikiwa primary school, there is this composition I used to write. Everyone alikuwa na composition moja about kidnapped by raiders. Kidnapped by raiders. Kidnapped by raiders. Pia mimi nilikuwa nayo moja. Ilikuwa about winning the title. Winning the title. Composition kikucha tu naandika about winning the title. Mwalimu akagundua. Akasema, assuming you are an Arsenal fan, continue. Mi nikaona hapa, Arsenal fan, winning the title. Hey, hapa iwezi. Lakini mimi ni mjanja. Nikasema, assuming you are an Arsenal fan in 1901. Na mimi nikaandika about what? Winning the title. Mwalimu alijua kwamba chururu chururu sindo. Okay, nikiwa primary also kulikuwa na hii notion ya kwamba prefect anapewa yule mwanafunzi anavaa nadhifu. Ule anafaa tie, socks, viatu. Huyo ndiye alikuwa anapewa kuwa prefect. Sisi wenye hatukuwa na hata na viatu, tulikuwa noisemakers. Then nikagundua kwamba kumbe huyu prefect hakuwa anajua kuandika jina ya watu. So akikuona unapiga kelele anakuja anasema, leta exercise yako. Anachukua exercise anaandika jina Nicholas Kibrotich. Alikuwa anajua kuandika times 2. Nikagundua. Nikaenda nikaleta exercise book ingine. Na nikaandika jina ya madam. Madam Agnes. Alafu nikakuja nikapiga kelele. Akuja akasema leta exercise yako. Akaandika Madam Agnes. Times 2. Iyo siku ndio alijua chururu chururu. Sindondondo. You see, hii chururu chururu si ndondondo, si ati ina affect yanga watu wengine, pia mimi na ni affect. Sometimes we do what we call random sweep. Random sweep ni kufanya musako. Ikifika saa 8 usiku, unafanya nini Kimathi Street? So we just arrest people wenye wako usiku for loitering. So hata kama we ni innocent, we will prove that you are guilty tukifika station. So kuna hii siku, tumesanya kila mtu town hapa Mamangina Street. Kufika asubuhi sasa inafaa watu wapelekwe kotini. So tulikuwa tunakuangalia, alafu tunakuandikia kesi. Tunaangalia huyu. Ai, na huyu anakaa msupa. Ngoja. Sasa? Kama ungekuwa hongo. Lakini ningekuchukua. Okay, nilikuwa wapi? Wacha kunikonfuse. So we did a random sweep. So, asubuhi, we need to present them to court. So, tunaangalia huyu, tunasema huyu, tumuandikie loitering. So, huyu anakaa loitering. Tunaangalia ule, huyu anakaa drunk and
disorderly. And then kidogo kidogo tukapata jamaa amevaa suti, suti kama ya huyu. Very nice. Hata viatu ni ya 12,000. Tukasema sasa huyu, nikauliza inspector, huyu tutamwandikia nini? Akasema juu yu ako smart, umuandikie driving without a license. Tukasema sawa, tunaandika driving without a license. Kufika kotini hiyo jamaa akakubali. Na akasema apewe gari yake. Na hakuna gari. Hapo ndio tulijua kwamba chururu chururu. Okay, kuna siku tumearrest mtu hapo saa 8 usiku akitoka kwa club. So tumemwarrest, lakini kwa sababu cell ilikuwa imejaa tukasema tutamwachilia, lakini wacha tumutese. Tukamweka kwa Land Rover hiyo open nyuma. Tukamtembeza town hadi saa 12. Tukamwachilia akaenda nyumbani. After 3 days nikashikwa na homa. Nikaenda hospitali. Kumbe jamaa mwenye anadunga watu ni ile jamaa tulikuwa tumetesa. Akisi alitafuta mahali ajadunga. Hiyo siku nilijua kwamba chururu chururu si ndondo ndondo. Kuna siku tumearrest mtu kwa kuswitch lanes. Alienda lane mbaya. Tukamsimamisha. Tukamwambia station. Akasema aki boss, wakubwa ninaenda mahali situmalizane. Sisi we are men of integrity. Tukasema nini? Station. Akasema hata 1,500. Tukamwambia nini? Station. Hata 10. Station. Hata 15. Station. Hata 20. Tukaona yeye 20. Hiyo sio hongo, hiyo ni mshahara. Tulijua kwamba chururu chururu si ndondondo. Okay, thank you. That was my time, Nico. All right.